kuwepo kwako hapa. Bila shaka kutakuwa na mema mengi mazuri ya kuyapokea kutoka hapa ili kupelekea kupata maarifa zaidi kadri tunavyoendelea na kazi kubwa. Haleluya. Leo katika kusanyiko letu la Ijumaa ya kwanza katika mianzo hii ya kuwa na ibada moja ya kati ya wiki hapa nyumbani mwa Bwana, kuna mambo tuweze kuyatazama kwa pamoja kwa umakini, na tuko serious na mashauri ya Bwana. Tutambue hivyo, si watu wa mizaha tena, si watu wa utani, si watu wenye kupuuzia, bali ni watu ambao wako makini na kila jambo lao mbele za Mungu wao. Haleluya. Kila jambo lifanyalo, tulifanyalo, tulipokealo kutoka kwa Muumba wetu, tunapaswa kuwa makini nalo kweli kweli. Tumeshapita zile zama, tumeshaziacha zama hizo, kama ni za sintofahamu na za kwenda katika namna ambazo haziko sawa. Tumeziacha hizo zama tayari, tuko kwenye zama nyingine kabisa, mwaka wa 23. Halo, uko makini? Good. Tutaangalia sasa kwa umakini kabisa mambo kadhaa kama ambavyo nilikuletea kama utangulizi kidogo kwa maeneo fulani ambayo tutayatazama mapema ndani ya mwaka huu. Ni kwa habari ya umbwa mwitu. Moja ya mambo hayo ni umbwa mwitu. Mbwa mwitu, wolves. Kwa sababu tuna vita na tumekusudia kukuza maisha yetu ya kiroho. Tumekuwa na program muhimu kabisa kwa habari ya ukuaji wa kiroho. Ukuaji wa kiroho, spiritual growth. Kumbuka tulitazama mambo machache kwa habari ya eneo la spiritual growth, lakini miongoni mwa maneno ambayo tuliweza kuyaangalia pia ni kwamba ukuaji wa kiroho una vita. Ili kukua vizuri ni lazima kushughulikia chochote ambacho kiko kinyume na ukuaji wa kiroho. Hello?
Watu wanasema unakuwa kiroho, hawajui rahisi tu kwamba mtu kuna kukua kiroho. Kukua kiroho ni process. Kukua kiroho ni mikakati. Ndio. Kukua kiroho sio kwamba nimeokoka basi nishaokoka naenda tu, nimeshabandikwa jina la ulokole, si namna gani, basi mtu anatereza tu anakwenda. No. Kukua kiroho ni hatua. To grow spiritually is a process. Ni mikakati, is a strategies. Ndio. Mtu lazima ajipange kukua kiroho, na lazima afunzwe, na lazima aelewe. Tusiwe na vitu vya ajabu ajabu ambavyo tunaweza tukavizungumzia tena na tena kwamba amezaliwa kiroho, sio ameokoka, afu vimekaendaenda, vitu havina sura, havina shape, havina muonekano, vipo tu. Havitafsiriki. Mtu anaanza kutafsiri kuokoka kama kuzaliwa mara ya pili, ambako hakuna mikakati. Please, tunahitaji kukua kiroho. Unahitaji kukua kiroho. Siku zote ukuaji ni kitu kizuri. Ukuaji ungekufurahisha. Ndio. Kama ni mfanyabiashara, ungefurahishwa na ukuaji wa biashara yako. Kama ni mkulima, ungefurahishwa na kazi na ukuaji wa kazi yako ya kilimo. Kama ni mzazi, angefurahishwa na ukuaji wa mtoto wake. Kama ni mwanafunzi, angefurahishwa na ukuaji wa elimu yake kutoka level moja kwenda level nyingine, from one standard to another standard, to one dimension to another dimension. Kuna ukuaji. Kwa hiyo ukuaji ungefurahisha watu popote pale. Ukuaji ni kitu kinachofurahisha, lakini udumavu na kutokukua ni kitu msiba kwa maisha ya jambo lote lile pale. Kwa hiyo tunaposema tunazaliwa mara ya pili spiritually, meaning hapa tunatarajia ukuaji, na ni ukuaji ulio bora. For example, mtu ameokoka, anataka kukua. Naam, anatakiwa kukua katika ukuaji ulio bora. Ukuaji wa kwamba ameokoka, ametakasika, halafu tena akaanguka, sio kwa namna gani inaweza kusemekana, kwa sababu zipi, zote zile kubwa ama ndogo, za msingi ama sio za msingi, vyote vile ujinga umekaa pale. Halafu akasema nimeokoka tena, halafu nimejikwaa, nimeteleza, lakini si kuanguka. Tukano kama hizo na zile kwamba, lakini nimerudi tena, lakini nimejikwaa tena katika, halafu nimerudi tena. Huo sio ukuaji bora. Hello? Hapo hakuna kukua, hapo pana maharibiko, hapo pana sumu, hapo pana mabaya. Ukuaji ni straight way, ni kukua moja kwa moja. Tusingehitaji delay mahali. Ukuaji usio bora usingehitajika, usingefaa. Tunahitaji ukuaji ulio bora. Haleluya. Sasa kwenye ukuaji kuna hatua nyingi, au kuna mambo mengi ya watu kuyaingia. Lazima upange kukua. Hello. Yesu alisema hivi, zeni kwa umakini, pande zote mbili inahusu. Ni nani anayetaka kujenga mnara
asiyekaa chini akapiga hesabu kwamba naanza huu mnara ni mpaka uishe. Somebody sit down and plan how to grow. Unakaa chini unapanga namna ya kukua. Ni watu mwana mipango. Ndio maana nimeamua, zamani zile kulikuwa na nyimbo tulikuwa tukiziimba katika enzi za utoto, ya kwamba nimeamua kumfuata Yesu. Wangapi wanafahamu? Okay. Nimeamua kumfuata Yesu, nimeamua kumfuata Yesu, sintarudi, sintarudi. Baba wapinge, mama wapinge, ndugu wakatae, nimeamua. Watu hawa waliplan, walipanga kukua. Baba na mama wanikatae, ndugu na jamaa wanitenge, nimesha plan, sintarudi nyuma, sintarudi nyuma. Ni mikakati, ni kuamua, nataka kukua. Bila ya maamuzi haya sahihi, pale mbele pana mbwa mwitu, pale mbele pana mbweha, pale mbele pana adui wengi, pale mbele kuna kila aina ya vita. Kama hujaamua utageuza. So to grow spiritually you must plan. Lazima upange, uwe na mpango. Singetaka watu waambie nimeokoka tu, nimekuja tu wokovu, afu baadaye nimeamua tu. Tuna watu kama wale kwa sehemu kubwa sana nyumbani mwa Bwana, niko tu hapa lakini sijaamua sawa sawa. Hairuhusiwi. Aliyezaliwa amezaliwa, hajajaribu kuzaliwa. Akifanya mchezo anakufa. Au aliyezaliwa amezaliwa. Amezaliwa sio jambo la kufikirika. Amezaliwa, amezaliwa. Aliyezaliwa amezaliwa. Mipango ya kukua ni lazima. Hello? Masikia vizuri? Mipango ya kukua. Sometimes tumechelewa, tumekwama njiani kwa sababu ya uzembe na kutokujua. Baada ya kufahamu haya, kukua ni lazima. Nasema hii ni mpango kwa sababu hapo mbele tutakapojifunza kwa habari ya mbwa mwitu, ni mbwa mwitu wakali, wenye sauti kali, meno yao makali, tayari kuwala, haliwi mtu gani. Mbwa mwitu atatoka kila kona, nitawaambia vizuri. Ni moja sio muhimu. Ndio tunajifunza haya kwa sababu tunataka kukua kiroho. Tunataka kukua. Tuna safari ya kukua katika kimo, katika cheo, katika ufahamu, katika vipawa, katika kalamu, katika huduma, katika kila kitu. Kukua, tungehitaji ukuaji kwa kila maeneo. Yesu akaongezeka katika kimo na katika maarifa na katika hekima. Akikua katika mwili, alikuwa kila kitu kilikuwa, hekima ilikuwa, akili zilikuwa, ufahamu ulikuwa, mambo mengi yalikuwa kiroho, na hekima ya Mungu kiroho. Hapakuwa na mizaha kwenye ukwaji. Kwenye ukwaji hakuna mzaha. Hello? Hello? Katoto kanapozaliwa hakahitaji mzaha kwenye ukwaji. Kale kashibe, kwa viboko kale, kwa bakora kale, kwa kufinywa kale, kanaitakiwa kukua. Unasikia vizuri nyinyi watu wa Mungu? Sikia wapendwa, unajua mimi marufuku, lazima kukua. Lazima either uishi ama ufe. Two things ahead. Mambo mawili mbele yako. To live or to die. If you choose to live, meaning you must grow. If you choose to die, okay, end up there. Kama unachagua ni mambo mawili, kukua ama kufa. Kama unachagua kukua, kuishi, basi lazima kukua.
Kama unachagua kuishi, yes, to live or to die, two things ahead, mbili iko mbele yako. One, to live. Second, to die. So if we are choosing to live, yes, we must grow. Lazima tule, tamanini maziwa ili katika hayo mpate kukulia wokovu. Lazima ule, lazima uwe darasani, wepo kwenye mafundisho. Hii ni sema ni lazima, sema ni lazima, sema ni lazima. Niliwaambia ni sheria. Kumwabudu Mungu ni sheria. Kula ni sheria ya mtu kuishi. Asipokula mtu afa. Kula ni sheria. Kula neno la Mungu, mafundisho ni sheria katika ukuaji wa kiroho, ni sheria. So hatuwezi tukakuzaa halafu nimekaa tu mtaani halafu unategemea kukua. Haiwezekani huo mchezo. Tutapata kazi na taabu itakao tukosti baadaye, tutugharimu. Katoto kasipolisho nzuri katakuwa kwa hai, lakini kana afya mbaya katatugharimu. Tutatamani kafe, labda tupumzike kwenye hii matatizo. Maana ukifikiria maisha yake atakuwaje kama mtu waka ambako akali akana afya, okay, next katakuwa na maisha yake kwake, kata survive maisha. Uona kama tu matatizo mbele yake au sasa huyu atateseka, sisi afe tu sasa. Maana nikipiga picha ya kesho kutwa ya kwake huyu, matatizo ni mgogoro. Kwa nini aje kupata tabu? Hatuwezi kuwa tu kama hawa. Ni shida kubwa. Hello. Upo? Lakini kukua ni mpango. Kanisa unapanga, wewe mwenyewe unapanga, lazima nikue. So if you choose to live, meaning you must eat, you must grow. Food is must to you. Lakini kama umechagua kufa, okay, ishia pale. Ishia pale. Usile. Umechagua kufa, basi utakufa. Kifo cha kiroho ndio basi tena, meaning umechagua jehanamu forever. Unapozaliwa mara ya pili, maana yake una usajili wako mbinguni. Hello? Yes, when you be born again, meaning you have owned your registration in heaven. Sa elewa umuhimu huo. Kwa hiyo lazima uchague kuishi. Listen to me very well. Yesu akasema, nimekuja kuwapa uzima, si ndio? Uzima wa milele. Na akakiri ya kwamba wote waniaminio ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. So you have life. Mungu amekuja kukupa maisha, amekuja kukupa uhai, amekuja uzaliwe. Sasa ukichezea huko kuzaliwa, ukasema mimi sikui, mimi nimekaa hivi, please, manake unajifuta kwenye usajili wako wa mbinguni. Watu wanakuwa na waza kipumbavu. Some people are thinking foolishly kabisa. Wanafikiri kama vile si wokovu namna gani mzoe mara pili katika. Sikiliza vizuri, ni usajili wa mtu binafsi mbinguni. So elewa umuhimu wake, na lazima uchague kukua kwa spidi, kukua kwa kasi, kukua kwa nguvu. Hii ni faida ya kwako ama hasara ya kwako? Mawili. Faida kwako kama utachagua kukua, kwa sababu your registration itabaki pale milele, will remain there forever, your registration, if you choose to live. But if you choose to die, meaning your registration will be no longer there. Usajili wako hautakuwa pale tena. Sasa umechagua kufa. So to be born again
meaning to be registered in the book of life. Kwa hiyo si swala la mzaha, kila mmoja apange kukua, kwa sababu unaelewa nini matokeo. Napokuwa kwenye hii neema na uokovu, maana yake jina langu linabaki katika usajili wa mbinguni. Hello? Kwa hiyo hapa hapana mchezo, na nikifanya mchezo hapo maana yake ghafla nitafutwa. Ukichagua kufa maana yake unakuwa deleted kwenye kitabu cha uzima. Na unakuwa registered kwenye kitabu cha mauti na kuzimu. Sasa unataka nini? Unataka kukua ama unataka kufa? Unachagua kuwa ama kufa? Chungaji tuje kama hivi hapa nitafundisha, nitaelekeza, mtu mmoja anapuuzia, mtu mmoja anadharau. Mtu mmoja anachukulia simple, tulishaongea haya mambo mapema. Don't be of that manner. Usiwe wa tabia ile kabisa, wa kudharau na kupuuzia mambo. Hii ni kwa habari ya maisha yako. Nikisha kuelekeza na kukuelewesha mara moja tu, only once, please go faster. Mara moja tu, songa mbele. Usiwe mtu wa kusumbua, kwa sababu hii ni maisha ya kwako. Okay? Yeah. So hata ingekuwaje, hata mbweha wangeinuka, hata mbwa mwitu wangeinuka na wakataa kusumbua, wewe uliyepanga kukua utakuwa. Hello? Kwa sababu unajua hawa mbweha nitawapiga, wananizuilia kuingia, nitakuwa makini na hawa mbweha, hawatanishinda hawa mbweha, hawatanila. Ndio. Kwa sababu nikizembea hapa, nikilegea hapa, maana yake hawa wanaweza wakawa sababu ya kufuta destiny yangu. Sitawachekea mbweha hawa. Ndio, wanabweka na mimi nitawabwekea kwa mbweko mkubwa kuliko kwao. Hallelujah. Kabisa. Nitawatisha na kuwapiga, na nitajifunza, nitataka kuwajua hawa mbweha ni wa aina gani, wanakuja kwa mtindo gani na kwa staili gani, lengo lao nini. Ni mbwa mwitu wakali, wangetamani kula na kuharibu kila aina ya uzuri na ubora tulio nao. Wasingetamani kuona kwamba jina lako linabaki katika kitabu cha uzima. Wangetamani kuona kwamba umefilisika kiroho na umeisha na umekufa kiroho. Wao ni furaha yao, hakuwa ni mzoga. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Nimepanga kukua. Nimeshakueleza vizuri kwa habari ya kupanga kukua, na hatari na faida na nini maana yake tunapokuwa mara ya pili. So baada ya kuzaliwa mara ya pili ni ukuaji. Kukua ni lazima. Mwambie ndugu yako, kukua ni lazima. Na kukua, mtu wa Mungu, sio kwamba eti ni kitu kimejificha ficha. Kukua kutaonekana, tutaona kwamba unakuwa. Unasikia? Yaani tutaona kwamba nini? Nitaona kwamba sasa unakuwa, unaongezeka. Sio kwamba Mungu mwenyewe anajua. Hii nitajua, nitaona, tutaona. Kila mmoja sasa hivi huyu kweli amekuwa na bidii, kwa sasa hivi anauelewa. Yaani ukuaji unaonekana. Sasa kuna watu wengine makasani ukiwaangalia hivi wana miaka mingi bado, na huyu bado hajakuwa, hawezi kabidhiwa hata chochote kile cha kwenda hapa mpaka pale, bado mchanga. Ni shida. Paulo akapata shida na watu hawa wa Galatia, ngamba nani amewaroga nyewe? Na wewe nakoba nao kweli kweli. Mlianza katika roho, mtakomeza katika mwili. Vipi mnarudi nyuma? Hamweshi kukua. Ambaye anaona shida laiti wangezaliwa tena, maana ukuaji huu hautafaa tena. Yaani wafu wazaliwa tena, maana akikuwa katika mwendo huu hapa, huu ni matatizo baadaye, ni kesi nyingi. Na ninachilia kwamba mngezaliwa tena, tubomoe hii, uzaliwa upya.
Maana hatuwezi kuendeleza ukuaji huu wa kipumbavu kiasi hiki. Tutakuwa mtu wa namna gani? Kisha duma umesharibika hii shida. Yesu akasema nini? Kwa haya majitu ambayo yalikuwa hayasikii mabishi, akasema huwezi kuchukua divai mpya ukaweka kwenye viriba vikuukuu. Divai mpya kwa viriba haifai, maana vitapasuka pasuka. Inafaa divai mpya kwa viriba vipya. Maana yake hawa watakuwa hawa basti na hawa ndo basti na hawafai tena. Ukifika kwenye level ya kwamba hufai tena ndio leo ukuaji wa udumavu. Kuna kuwa na duma umefutuka ndia huyu hata tungeka mbolea hapa hakuna kitu. Hatari. Halo, sijui ni wa aina gani wewe, sijui ukuaji wako umekwaje wewe, lakini hebu sasa nahitaji kuanza fresh. Hello, this year 23 fresh. Hakisha sasa unaweka mikakati na mipango ya ukuaji wako wa kiroho, nami nione kwamba unakuwa kiroho, nione kwamba unaongezeka kabisa. Yaani mambo yako wazi, najua kabisa unaongezeka ama uongezeki. I know uko vile vile, I know. Kuna mambo, kuna vitu ukiwa spiritually, ukila ukinywa, lazima kuna kukua, lazima kuna kuongezeka. Mtu hawezi kuwa hivi. Unashaona kama mtu kanakula tu, katoto kanakula akaongezeki kilo, kanakula tu. Hauko kana mtu kweli? Pana mtu hapo kweli umekashibisha, kanakula mpaka ndanda tumbo amesema kweli. Ukapima kwenye kilo, kwenye scale, kweli kana uzito nusu kilo imeingia ya chakula tumboni. Halafu unakwenda mwisho mwezi unakapima kilo zinazidi kupungua. Ana kuambia huyu atakuwa ni pepo, sio mtu. Watu wamekaa kimya. Kajamaa kanashindilia msosi afu akakui. Pana mtu hapo? Watu wamelala usingizi hapa we. Halo. Kamjamaa kanapiga msosi, kana msosi wa nguvu, hakakui. Kana nyonya mpaka mama unaona moto unawaka, lakini kwenye scale kilo haziongezeki. Aka kashenzi. Hakika yake akana adabu. Hapa tuna pepo mchafu, mnyonyaji asio nyewe watu, lakini mpo. Hiki ni kituko. Mtoto kama huyo aangaliwe vizuri, tokeaje huyo? Sio mtu. Hello. Yeyote anayekula lazima kuna badiliko, anayeshiba lazima kuna badiliko, kutaonekana ukuaji. Kwa hiyo ukuaji lazima uonekane. Itakuwa ni tatizo kama unakula kuongezeka hakuna, kuna shida, kuna matatizo ya kiroho. Ukuaji ni mikakati. Halo, uwe na mkakati wa kukua kiroho. Kila mmoja lazima asiye na mpango wa kukua asisumbue. Hello kabisa. Nyie watu mpo, hakuna kuangaliana kwa upole wala kwa huruma wala kwa namna gani. Tunataka ukuaji, full stop. Tunataka nini? Tunataka ukuaji. Hata Yesu angefurahi kuona kanisa lake linakuwa. Tunataka ukuaji kiroho, ukuaji kimaeneo, ukuaji. Akaambia Yerusalemu mtatoka Samaria, mtaenda Yuda kwanza, baadaye Samaria, baadaye mpaka ni ukuaji. Lakini limekaa tu mahali pamoja, halisogei, haliongezeki. Hawa ni wadumavu. Hello. Akaja mara ya pili akaona mara ya tatu akaona mara ine, kaambia nyie sikizeni, sasa mlipaswa kuwa walimu wa wengine, lakini mpaka leo still you are a baby. Unahitaji maziwa, chakula laini. Muda umepita. Maana yake mimi sifurahiwi kabisa hali yenu ya kutokukua. Paulo akanakasika, ambia msitaki kanisa kama hivi hata kidogo. Hapana, sio kauni, sio sheria. Mara zote hizi bado tu hamjakuwa, hamuongezeki. Wale bado tunataka maziwa. Bwana, vipi? Naambia hii sio sawa sawa. Lakini akaambia kwa sababu mmekuwa vivu wa kusikia, wavivu wa kula, wavivu wa kupokea, wavivu wa kutendea kazi,
hivyo inawafanya ukuaji wenu uwe hafifu. Isingewafaa ninyi hali hiyo. Halo, tunataka kukua. Kama ndugu yako unataka kukua, mwambie ni ukuaji, si vinginevyo. Uonekane unakuwa. Mwambie mwenzako uonekane unakuwa. Kwa mpumbavu kila siku tagombana hapa mpaka kuna kucha tena. Watu wakue hapa. Haleluya, haleluya, nasema haleluya. Kila uagizwacho kukifanya, kakifanye ili ukue. Katende ili ukue. Kule kwenye zone wajibika ili ukue. Changamka ili ukue. Hudhuria ujifunze ili ukue. Na utakuwa kweli kweli. Utakuwa kweli kweli. Kwa sababu unaelewa kinachoendelea kutokea. Utakuwa. Na kama hautakuwa, nitakuuliza mara nyingi tena. Inakuwaje kulikoni? Yaani usinipe kazi ya kugharimia chakula ambacho ukifanyii kazi ukui. Unanitia gharama. Au watu wamekaa kimya. Unanigharimu. Ni kweli? Utagharimia mtu kukua halafu akui. Sasa nini sasa? Wakazi gani sasa kama unagharimia gharama zote hizo? Bili kubwa hiyo utafu kukua, hakuna matokeo ukuaji. Wa nini huyo? Sikilizeni. Yesu akasema hivi, akatoa mfano. Mwenye shamba mmoja amemsha shamba lake, miti imekuwa hapo, ikalekwa mbolea, inakuwa msimu wa kuzaa, kwa takiwa kuonekane umekuwa sasa, umefikia viwango vya kuzaa. Si ndio? Kuonekane matokeo mapya. Kuonekane ukuaji, kuonekane maturity, kuonekane kupevuka. Kwamba sasa umepevuka, unaweza kuzaa. Anakuja mwenye shamba, anaangalia, anakuta miti imezaa, anafurahi, umezaa, ndio anafurahia ukuaji. Amen. Anafurahia ukuaji, lakini anafika mahali fulani kuta mti mmoja umekula freshi, umestawi majani makubwa, sema huu huenda ikawa utakuwa na labda mengi, umestawi kibichi safi kabisa, green. Anambia kuingia huko kucheki hivi hamna hata tunamwambia huu mti ondoa haraka. Kwa sababu gani? Hauonekani kama uko machuti. Kwa sababu muda umefika. Tunakwenda kwa muda. Sema tunakwenda kwa muda. Sema tunakwenda kwa muda. We are going with time. Yaani hivi, ukipanda mahindi unajua mbegu hii baada ya miezi mingapi? Tunaanza kuchoma hapa. Ukipanda mchungwa baada ya miaka mingapi? Kama sio kulima sementi miaka mnaojua.